Naibu Katibu Mkuu miundombinu ofisi ya Rais TAMISEMI engineer Rogatus Hussein Mativila amefanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilometa 10.4 kutoka Iyegeya kwenda Lulanda maeneo yaliyopo katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, ambapo ujenzi huo utagharimu bilioni 9 na milioni 15 mpaka barabara hiyo kukamilika. Mpaka sasa ujenzi wa barabara hiyo umekamilika kwa 45% na unatakiwa kukamilika na kukabidhiwa ifikapo Mei 18, 2024. Barabara hiyo itakuwa msaada kwa wakazi wa wilaya ya Mufindi, hasa wakulima na wafanyabiashara, kwa sababu wilaya ya Mufindi inaongoza kwa kuwa na mashamba makubwa ya chai na inaongoza kwa uzalishaji mkubwa wa zao la chai mkoani Iringa. Naitwa Rogatus Hussein Mativila, mimi ni engineer by profession, naibu katibu mkuu ninayeshughulikia miundombinu ofisi ya Rais TAMISEMI. Eneo hili la miundombinu lina barabara ambazo hizi zinasimamiwa na wenzetu wakala ya barabara mijini na vijijini, au kwa kifupi TARURA, yani Tanzania Roads Urban Roads and Rural and Urban Roads. Nimekuja kutembelea kama sehemu ya ufuatiliaji wa shughuli zinazoenda chini ya TAMISEMI. Maana wizara kama wizara ina taasisi zake, kama hiyo TARURA iko chini ya wizara. Kwa hiyo kazi zile zimekasimiwa wafanye TARURA ambao ni wakala wa barabara, lakini kuna wakala zingine kama DATI kule Dar es Salaam wanaoshughulika na mabasi yaendayo haraka. Sasa kama mtu kama naibu katibu mkuu anashughulika miundombinu, leo nje ya miradi mingi ambayo inatekelezwa nchi hii, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kuna miradi mingi sana inayotekelezwa ya ujenzi wa barabara, ukiacha hizi barabara za wilaya ambazo tunajenga za mijini na za vijijini kupitia TARURA, lakini kuna barabara zingine zinazojengwa kupitia TANROADS zile kubwa, trunk na regional roads. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kutembelea barabara hii ambayo inajengwa kilomita 10.4 kipande hiki ambacho kinatoka sehemu moja inaitwa Iyegeya kwenda Lulanda, huku inatokea huku inakwenda huku kilomita 10.4. Barabara hii inajengwa kwa teknoloji, tunatumia chemical flani inaitwa enzyme, au wameifupisha naita eco roads. Na kwa kweli lengo lake kubwa ni kutest hiyo teknoloji ambayo itatusaidia sisi kutumia gharama ndogo katika ujenzi wa miradi kama hii, ili tuweze kujenga barabara nyingi ziweze kutosheleza. Maana sisi network ya barabara za mijini na vijijini ni jumla ya kilomita 144,429, na sehemu kubwa hazijafunguka bado, ni udongo. Kwa hiyo tukipata teknoloji ambayo itakuwa inatumia gharama ndogo na ikajenga sehemu kubwa, basi hilo ndio lengo kubwa, na ndio hata maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuweze kutumia teknolojia zaidi za kisasa ili tuweze kuwa na network kubwa kwa gharama ndogo. Sasa hapa wanatumia hiyo eco roads, ndio tumekuja kutembelea leo kuona. Wameshafika layer hii tunayoiona hii, wanasema ni G, inaitwa G15, kwa maana kwamba huu udongo huwa una thamani yake, quality yake ni inatokana na vipimo vya CBR, tunaita vipimo vile ambavyo vinaleta hiyo nani. Sasa tumeangalia hapa, kuna mambo kadhaa ambayo tumeelekezana hapa kwamba barabara hii kama nilivyosema umuhimu wake, tunasaidia kwenye mashamba. Huku kuna mashamba makubwa sana ya chai, na ndio lengo kubwa kuja kutestia hata kufanyia huko, sababu ili barabara hizi tumike kwa ajili ya mashamba, kuchukua mazao na kwenda kulima huko mashamba ya hasa ya chai. Na mmeona kule nyuma kuna chai nyingi sana zinalimwa. Kwa hiyo tumeangalia hapa teknolojia, tunataka udongo ambao uko hapa tunachimba hapa tungeweza kuutumia na hiyo chemical. Na ndio ambacho tumeelekezana hapa kwamba hebu tufanye hiyo testi. Badala ya kuhangaika huu tukaenda kuuchimba mbali, huu nao chimba hapa unaweza kuutumia na hiyo chemical. Kwa hiyo tumeelekezana hapa kwamba wa test huu udongo kutumia hiyo chemical, wanaweza wakaupandisha hadhi yake kutoka namba 3 hadi namba 7, na kutoka namba 7 hadi namba 15, na je yenye 15 inaweza kupanda mpaka 25 na kuendelea. Kwa hiyo hicho kitu tumekubaliana, watatesti udongo ulioko pembeni kwa kutumia hiyo chemical, ili kusudi badala ya kwenda kuchimba hii kutoka mbali ukaleta hapa ikawa gharama zaidi, na mradi ukawa na gharama, kwa vyovyote vile ni serikali inalipa, halipi mkandarasi kwamba yeye anaenda kuchimba mbali ataongeza fedha zake. Serikali inalipa, na serikali inataka itumie fedha angalau italeta kitu kikubwa zaidi, fedha kidogo lakini unaona matokeo makubwa, sio fedha nyingi matokeo madogo. Kwa hiyo hiyo moja watafanya hiyo testi, na kazi tumeona inaendelea vizuri. Kwa kazi tu iliyopo inaendelea vizuri, ilitakiwa kwa sasa wawe kwenye 50%, manake kazi hii inatakiwa ikamilike
mwezi wa tano mwakani 2024 tarehe 18. Leo hii wako kwenye 45%, walitakiwa wawe kwenye 50% kulingana na plani. Lakini wanasema wanafanya sasa usiku na mchana kuhakikisha kwamba ile tano iliyoteleza ile iweze kurudi na mwakani ndani ya muda uliopangwa kazi hii ikamilike. Na kazi hii itakuwa na sehemu itakayowekwa lami kama kilomita 2, lami ile tunaita surface dressing. Alafu hii ambayo tunatumia hiyo chemical ambayo nataka ishikane sana, tutaiacha hivi hivi kama ilivyo ili tuone inafanyaje kazi. Inatoa vumbi, iko imara, haitoi vumbi na iko imara. Kwa hiyo hizo zote ni test. Na tukishapata haya majibu mazuri ya hapa ambapo tumetestia kwa hii eco roads, kwa hii barabara ya kilomita 10, basi tutaweza kutumia hizo technology nchi nzima. Lakini tukiamini bei ni wastani, kwa sababu kwa mfano hapa kilomita hizi 10.4, tuna mradi huu ni gharama ya shilingi bilioni 9 na milioni 15. Ukigawanya kwa kilomita zile 10.4 unaweza kukuta kwa na wastani wa kama shilingi milioni 900 hivi, roughly milioni 900 kwa kilomita, ambayo kidogo iko chini ukilinganisha na, kwa sababu upana ni almost tunafanana na ule wa barabara kuu hata namna ambavyo wanatumia specification. Kwa hiyo unaweza kukuta bei zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo ukiwa na bei iko chini ukilinganisha na ile unaenda bilioni 1.5 mpaka bilioni 1.8, basi inakuwa iko chini na mnaweza kujenga barabara nyingi, kwa sababu chemical imesaidia kuhakisha material za jirani tu ndo mnazitumia mwendi mbali sana mkaingia gharama kubwa. Barabara shida yake kubwa huwa ni kule chini kwenye maudongo mabaya mabaya. Ukishafika level hii ndo maana wanakimbizana. Akishafika level kama hii wameshashindilia hivi, ni rahisi sana kuja na layer nyingine, kwa sababu udongo unakuwa utelezi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinategemea kwamba kutokana na kwamba tumesha panda kwenye layers ambazo hazihitaji uanze kuchimbua ila unajaza. Na maana ikinyesha mvua kidogo kukinyauka nyauka kwa kwenye moisture ile inayotakiwa kwenye kufanya kazi, wanaweza kuendelea. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunaamini kwamba itakavyofika mwakani watakuwa wamemaliza, kwa sababu asilimia kubwa wameshafikia layer hizi. Kwa kazi ambayo imeshafanyika, ni kazi ambayo mimi kama mhandisi na kwa kuangalia tu kwa macho nimeona kwamba mkandarasi amejitahidi kufanya kazi nzuri. Amejitahidi kabisa kufanya kazi nzuri. Ni vitu vichache nilikuwa nauliza kama hiyo, kwani tusitumie udongo huu kuhakikisha kwamba tunachanganya na ile kemiko udongo uliweka kama pembeni, ambao ni uwe msafi, sio uliochanganyikana na mauchafu. Lakini otherwise kuna maswali niliyouliza, nikauliza upana wa barabara, nilikuwa na shaka na upana. Upana kweli ni tofauti kidogo na trunk. Upana sehemu ambayo yatapita magari yanatembea kabisa ni mita 6 kamili. Lakini kule kwenye barabara kubwa kule huwa ni mita 6.5 zile kubwa. Lakini hii ni barabara ya wilaya. Kwa ile tuna trunk roads na barabara za wilaya. Hizi hapa ziliko chini ya Tarura ni barabara za wilaya. Yaani ndani ya wilaya. Kwa hiyo kuna barabara za mikoa ambayo ndani ya mkoa inaunganisha wilaya na makao makuu ya mkoa, au wilaya na wilaya, hizo ni za mkoa. Kama serikali yenyewe iko kazini na endelea kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa ina barabara zinazopitika mwaka wote, iwe mvua iwe kiangazi, na barabara zingine kulingana na mahitaji kutokana na upatikanaji wa fedha zinaenda zikiwekwa lami taratibu taratibu. Kwa hiyo ile kwenye mpango wetu wa Tanroads ipo kwa ajili ya kuja kuwekwa lami. Lakini inawezekana isiwe mwakani au mwaka mwingine, kwa sababu hata Tanroads nao wana network kubwa lakini haifikii huko Tarura. Kule wana kilomita 36,760. Wana lami kilomita mpaka sasa 12,000 tu, kama 30% ndio lami, na lami nayo inachakaa. Kwa hiyo unaenda kwa priority. Na priority ya serikali ilikuwa kwanza kuunganisha mikoa. Unaunganisha mkoa na mkoa. Mikoa mingi imeshaungana kwa lami. Sasa unaanza kuunganisha ndani ya mkoa. Kwa hiyo kama hivi hivi ni hiyo barabara nayo iko kwenye plani, na fortunately mimi nilikuwa nafanya kazi Tanroads kabla ya kuja huku. Kwa hiyo iko kwenye plani ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu pia kuna biashara mazao. Mazao, kuna misitu huku, kuna chai. Kwa hiyo nayo iko kwenye plani ya kuhakikisha kwamba inawekewa lami. Lakini ndo kadri tunapopata fedha, maana fedha zinazo za ujenzi ni nyingi sana zinazohitajika kwenye ujenzi wa barabara. 5% napambana nayo vipi kuhakikisha kwamba May 18 mwakani barabara imekamilika?
Nafikiri kimsingi ni kweli tumekutana na changamoto ambazo mwanzoni tulianza vizuri, lakini hapa katikati tukawa tumekutana na baadhi ya changamoto ambazo zikawa zimeturudisha nyuma, ikiwemo ni pamoja na issue ya kifusi. Ukupatikanaji wa kifusi ni changamoto sana, lakini pia hali ya hewa imekuwa ni challenge, lakini tumejipanga vizuri. Kwa mfano sasa hivi tunafanya kazi mpaka usiku kwa kuma. Mwanzoni tulikuwa tunafanya mtu mchana, lakini tumeshagundua kwamba tupo nyuma kiasi, kwa tumereschedule program yetu inatupelekea tunafanya kazi mpaka usiku. Kwa hiyo hiyo kidogo itatupushi kukava ilo gap ambalo tunalo. Kwa hiyo na mnataka percent ngapi? 98 au? Kwa mfano ile ya Eco Roads kulingana na mix design zao wanasema isipungue 2100. Kwa hiyo kama hii ni ya G15 tu iko 2000, ina maana wako vizuri. Na kwa hii hapa mna kwenye mnatumia specs gani? Za hii ya kushindilia na nini? Mnatumia nani, roadworks 2000? Yes, ile le manyo nini? Na ile inataka hapa kama hii upate asilimia ngapi? 95% MDG. 95%. Yes. Okay, na imekuwa ikifika. Na inazidi. Mara nyingi. Yes, inazidi. Haijashuka. Uzuri ni maabara ya kwetu wenyewe Tarura, yani tuna sio ya kwao, ya kwetu wenyewe. Imekuwa ikizidi. Ikizidi. Na hapa sio kwenye carriage way. Hapa ni kwenye shoulder. Na mara nyingi huwa tunaangalia pembeni. Pembeni, Katikati hapo lazima ifike. Lakini tuko pembeni kidogo. Mission zile zinaelekeza kwamba utachukua hapa na hapa na hapa. Yes, yes. Ambazo nyinyi mnazifanya. Tuna alternate. Na alternate. Yes. Okay. Naona matilo japo anasema ni shida, lakini naona wamepata. Ukifika pale boro pili tumeenda karibu mita 6 chini, ndio maana tumepaka, lakini juu kuanzia mita 3 juu kule hamna kitu. Kwa hiyo tunachimba chini sana, ndio maana tumefanikiwa. Sawa.